siri habari zake nuru kutapaka hisani mwezi wa kutakasika dhahiri shahiri masiku yake ibada abadani na mabaya ya kushika na imekimbizwa kufuru tushike ni halali na mema ya kubebana kwa jalali na imetangulizwa nuru kwa neema mbali mbali tujikurubishe vyema kila hali ya Ramadan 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 Analipa mazuri Tuzidisheni tauba Ndani ya Ramadhan Hakika yake Allah Amejaza mazuri Tufanyeni ibada Ndani ya Ramadhan Na imekimbizwa kufuru Tushikeni halali Na mema ya kubebana kwa jalali Na imetangulizwa nuru kwa neema mbali mbali Tujikurubishe vyema kila hali ya Ramadhan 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 Ya Ramadhan